Hello guys, leo ndo ile siku. Tumeamka lakini mambo si mzuri sana. Leo ndo ile siku ya reject finance bill. Hiyo finance bill nayo inatufinya sana. Si pads zimeongezwa, si diapers wanawake wenzangu. Tunaumia bana. Kwa finance bill ni ndo inakufinya juwe. Mimi nikiangalia venye inaenda almost kila kitu manze. Already uchumi iko juu, wakipitisha hii finance bill sasa si ndo itakuwa noma sana. Lazima tu reject. Hashtag reject that finance bill. Nimeamka lakini nimeamka na makasiriko mingi ya hiyo finance bill. Na wasee wangu, sikose ku educate wazazi home ama wale watu miaka imepita. Unajua mzazi anaweza shanga. Hii reject finance bill ni nini? Anaona tu hashtag reject ashanga form ni gani. So make sure we educate wale watu wako home, wale watu. Unajua labda watu wako into wako much into hizi ma yani atajulia wapi atamwambia wapi. So mtu umemwelekeza mwambie finance bill ni hii na hii. Na inasema hii inapanda kabisa, jua kuna kinashuka. Hii inaongezeka sana. So make sure umeeducate your people na let's reject it. Mimi hapa tu nikupeana ka support. Unajua sasa siwezi hit the streets juu ya alarms, lazima nikae home nikaangalie. Lakini I'm giving my best support. Niko kitchen. Leo hata mambo recipe hakuna. Niko kitchen, napika mandunya hapa, nataka kupika chai na nipakie baba balance. Wasi wa street, mkimuona unamuuliza chai mandunya iko wapi? Leo hata recipe ya mandunya mambo ni serious ya reject finance bill. Leo nimeanza. Hizi nimerolroll, nimekata so nichemke. Chai ni tamu mbili. I wish ningekuwa na ile kiflask. Inatoka aje hiyo? Yo flask na mama nakata hapo kwa chini. Hiyo ningekuwa ndio ningejaza chai. So, thermos ya kwanza hii inakonga how many liters? Let's check. 2 liters hii. Alafu ndio hii chai nyingine inaendelea kuchemka. So, nataka kuomba kupika kujaza hapa. Kiwezekana hata sijui niende thermos nyingine kubai kwa shop. Lazima tu assist na glucose. Nitakumbusha baba kalanza ni glucose. Tunakimbia tukirejects. Ukiona nikunoma unalamba kabla hiyo tianga ufanyiwe ile kitu. But let's take care of ourselves pia tukikuwa hapo nje kwa streets. But the agenda is rejecting the finance bill. Wacha tuendelee hapa na mapishi. Chai iko almost kuiva, mandunya hii lazima. Mnacheki hii basket. Hii ni bucket. Hii ina kwanga yangu ya unga lakini leo nimesacrifice. Unga kando, mandunya hii. Mandunya juu. So hizi ni mandunya, nataka zije hapa. Hata ni mingi by the way. So itajaa na niongeze ndo ingine kama hii. Watu wangu wa street, msiniangushe. Tuko pamoja, sisi ni kimoja. So, mandunya mbio mbio, baba kalanza sichelewe. Mlisema time ni saa ngapi? Lazima tu reject bana. Na kwanza, hii story ya pads, hiyo ndio imenikasirisha sana. Already saa hii, kuna watu wezi afford pads. Sasa wakipitisha kweli waongeze bei. Ndio mambo inakuwa moto. To reject that finance bill na pamoja. Watching kama mbele. Nimejam. Nezaanzia hapa demonstration. Chai yangu iko almost ready to speed up mandunya. Shughuli ya leo ifanyike. Sasa wacha mandunya zetu zikuwe ready. Hata niko na zingine sijapika. Kazi ni mbio mbio. Hii nimalize hii. Simwambia ndo ni bei. Hii jaa ingine jaa. Tuone itakuwaje. Let me hurry up. Nimalize, nipack, nipe baba kalanza. Guys. Guys, ndio kumalizia. Hii ni last lap. Tumalize iko ready, baba kalamza asichelewe. Mandunya ishaja ndo. Chai ziko rada hapa. Cha kwanza ni kaze vizuri. Unajua inaweza funguka kwa harakati za mbio mbio. Hapo. Sasa sijui atabebaje hii thermos akimbia nayo kwa streets. Yeye ndiye atatuambia. So iko ready. Twendeni tukutane na yeye. Ashateremka huko chini. Nimpe atuwakilishe kwa streets. Let's reject the finance bill. Hii tuna reject na roho moja. Let's hurry up. Mambo ni kama haya. Karibu nicheleweshe ka baba. Lakini ya. Na kumboka huko nje. Nakuchelewesha. Unajua sasa hizi ndo masaa? Hizi ndo masaa. Masaa ni ya kureject. Manze ndio nakusaidia kama. Naona hadi nimefungia kamba. Hii itakusaidia kubeba. Sawa. Hiyo. Hii nitaishikia tu hapo pole.
Naishikia kwa. Kama itaanguka. Haiwezi. Lakini iko yako ni Amanda Manufu. Ini ya marebo, ini ya marebo. Wanaitwanga marebole. Unajua kina Che Guevara, eh? Akina kina nani mwingine? Wewe uwaji. Wale tu. Revolutionarist, eh? Mm. Martin Luther King, mm. Jack Sparrow mwenyewe. Leo tunaingia streets mazee, lazima tu reject the finance bill kwa sababu mazee, ah, enyewe ni noma, ni noma. Ukiangalia vizuri mazee tunafinyika sana. You know my thought is, eh? Government imekuwa ikirun na hiyo pesa from to pat independence from nini. Sasa mbona wanahitaji more? Mm-hmm. Unaona na hakuna change tunaona. That's the problem. Unajua kama hata ingekuwa hiyo pesa na changwa, mm-hmm. alafu wanatumia vizuri ingekuwa better. Eh. Lakini sasa ina pesa wana collect vizuri then inapotea tu kwa vitu zenye hakuna, masafari hapa na pale, ku renovate manyumba bana zenye ziko sawa. Mpaka unashangaa, eh, manze nyumba tu imeundwa juzi tena. Inafaa kurenovate wa manze. Alafu wana attack specifics manze. Zile zenye mtu haezi ishi bila. Unaona? Wezi ishi bila food, mkate, maziwa. Hizo vitu za kawaida manze. Hizo ndo zina atakiwa sana. Pia mapaza madem manze. Hapo pia. Hey, hapo ni ametumia. Hapo ni normal. Because I think it's not a choice. So, mm-hmm. tukienda kwa streets pale, tunaenda kudemonstrate sisi right yetu kama citizens. Kujaribu kuambia gavana aje. Sisi ndo tuliwaeka pale. Sawa? Mm-hmm. So, at least mchunge maslahi yetu. Msichunge yenu. Hiyo ndio inakuwa problem. Eh, bana, msichunge yenu, chunga yetu. Kwa sababu nyinyi mko poa, mko na do red. Eh? Mimi wanashangaa mtu akikuwa na mabilioni, unataka zingine za kufanyia nini? Kwa trilioni. Maana mimi hata ukinipatia tu 5 mata si 5 fanya 3. Mm. Utai niona tena. Nimetulia, nimenunua mbuzi zangu na nguruwe, yani nacheka tu polepole, but I don't think it's any good. Winning the whole world and losing your soul, but hata Bible yenyewe inakata. Kuna wenye wanateseka huko. So tukipatana kwa streets, Mama Kalamu hapa amenipikia mandunya, fungua wazicheki kwanza. The support I could give. Sitaki zipoe. Hmm. Ndio hizo hapo moto moto sana. Recipe moja hatari. Alafu na chai hapa na ingia supermarket tuchukue zinaitwaje? Sambla na ununulia wase glucose. Hey, glucose lazima glucose. Ah. Eh, yeah, alafu uniletee pia zinaitwa ngaji. Unilete service bas. Ukiniona nikachai polepole hapo tunaongeza nguvu, tuna push the bill isipite hata kidogo. Mm-hmm. Sawa sawa, kwa sababu nani anaandika who wrote that thing in the first place? So tuletee tu town hiyo jamaa 10 minutes. Eh? Yeah? 10 minutes we just want to talk. Yeah, tunataka tu tuongee manzi. It's not collecting more taxes that will solve our problems. It's managing the tax that has already been collected. Kwa sababu ni mingi. Nairobi peke yake ina generate the mob. Counties zingine zina generate the mob. Wase wana sacrifice, wana katwa malevi, manini, all those things. Yeah? Mpaka mafuta zinapanda, nini zinapanda, everything inaenda juu. Manze, atuelewe tunaenda wapi kama Kenya. Dola imeshuka, tuko 120 something, yeah? Lakini bado maisha haishuki. What's going on? Kitambo ilikuwa dola ikishuka maisha inashuka. Hey, what's happening? Easier. What's happening in this country, manze? So, make sure kama uko nyumbani au hujatokea kwa streets, make sure una type kitu, una post kitu, una educate wazazi, at least be vocal about what's going on. Kwa sababu sisi ndio tutaumia. Kizazi kinakamu, kitaumia pia sana. Na kizazi kingine. Mm. Na wazee wenye wako kwa viti hawataki sisi tuchanuke, tujue kwamba tuko na power, but now we know that we have the power. In fact, tunaweza kuwa na president wetu tu wa miaka 31. We can change the constitution bana tukiamua. President akuwa na miaka 25. Na to lead vile tunataka. Una get? So we have the power. Now that we know it, let's exercise that. So tuna hit the streets of Nairobi. Eldoret, naona watu wametoka. Mombasa wametoka. Kila mahali. Kenya wametoka. Na ni peaceful. Usipige mtu, usibie mtu. Just demonstrate your rights. Sawa sawa. Thank you, Mama Kalams. Please, mean to online. Mm, kabisa. Alafu another thing, guys, before tuende, ekelea hapo usichoke sana. Eh? Leo, kwanza, ata before tuende, hakuna mambo ya mazeries. Hiyo ni story. Leo, ni kondu the game. Na usijali, niko na connections. Hii nilioda kutoka Kitale. One of the many, unaona? So, mimi nitakuwa hapo Kigonyi, eh? Rebel mwenyewe. Ndio huyo sasa. Tuenda kudemonstrate, sawa? Mm. So, keep the support ikuwe sawa. Hii ndio utakuwa unaiona huko kwa makona ya masjid. Piga kona. Eh, nimeongea na Arrow Boy saa hizi kwa simu, ameniambia tupatane mjini tusababishe. So, tutakuwa tunafanya hivyo. And of course we shall not be posting mambo ya tao kwa sababu ya YouTube illegalities na nini. Hawapendangi hizo mambo mingi wanaweza strike channel. So, make sure at least tuweke tu snippet. At least tujue vile itakuwa sawa sawa. Aya.
Another thing, manze brother wetu bana, rafiki yangu mkubwa sana, hata kwa heshima yake wacha nitoe kofia. Eric Omondi, manze, amepoteza brother yake. Si brother yake tu, ni rafiki wa wengi, ni comedian wetu, and manze, ni mse, amesaidia wengi kwa game. Wasewa juzi juzi hamwezi mjua Fred vizuri, but sisi watu wa kitambo, Fred ametusaidia sana, ametupatia magigs mingi because Fred alikuwa anashikanga show za club kama 10 in a day. Akishashika zote anasema mulamua wewe enda kwa ile nani, enda kwa ile nani nishikie hapa, ye mwenye anaenda moja ama sometimes anaenda mbili kama vile alikuwa anafanya before a person, unaona. So manze, it's a sad time and ningependa tu tusimame na familia ya kina Eric sana, tusimame na familia ya kina Eric. Mimi na bestie, at least tume come up na kitu. Nilikuwa na 10,000, ameniongeza 5,000, so tumetumia Eric Omondi 15,000 in total. Tunataka tu team bestie. Na team konki manze. Tusimame tu na Eriko. Musindikize yo 15K yetu. Sawa. Tutaeka namba ya Eric hapa, we mtumie tu. Mungu ndiye atajua umetusindikiza na kiasi gani. Yoyote nye uko naye, kwe ni shilingi 5, 10, 5K, watu wako diaspora. Kama uko na hata 50,000, 100, manze, msupport Eric. Kwa sababu amesupport watu wengi sana. And he cannot blow his own trumpet. It's our time sisi tumpiganie, akuepoa. Because saizi sidhani hata akona ile nguvu ya kusema anything. Manze, it's such a trying time. Unaona? Everything that he has been fighting for, ndio hii na happen. Msiba imempata the same time. So, it's time to come together for Eriko. Mimi aliniokolea sana. Tumefanya na Eriko vitu mingi. From Extra Wajanja, he was just an upcoming artist. Akatuchukua mimi na Katelo. Akatuunganisha pale na Mamito. Tukafanya kipindi noma sana manze. Ikakuwa ngoma kubwa. Ikanisaidia sana kugrow as an artist. So, I owe him everything. Whenever we meet, sisi uongea. Tunapanga mikakati nini nini. And I just believe manze, it's time tusimame naye. So namba ya Eric itakuwa ina run hapa kwa screen. Sisi tumemtumia 15,000. So wewe pia tusindikize tu. Usitume kwa namba zetu ama namba. Namba yenye tuneka hapa peke yake, use that. Yenye na circulate social media. Sawa sawa. Mtumie tu na Mungu atakubless wherever you are. Sawa sawa. Asanteni sana. Let's hit the streets manze. Uanga mbaya. Uanga bad. Uanga